Mtu mmoja amefariki katika eneo la Ngaratuko, kaunti ya Baringo baada ya majahili kutekeleza uvamizi mita 100 kutoka shule ya msingi ya Ngaratuko. Shambulizi hili lilitokea wakati waziri wa usalama ndani Profesa Kithure Kindiki alikuwa akiongoza mkutano na asasi za usalama katika eneo la Loruk. Mwanahabari wetu Ruth Armoi anatupa maelezo ya kina. Shambulizi hilo lililotokea mita 100 nje ya shule ya msingi ya Ngaratuko na lilitokea dakika chache baada ya saa 6 mchana wakati wanafunzi walikuwa wanaendelea na mtihani wao wa Kiswahili. Silas Chelimo mwenye umri wa miaka 29 alipatikana kwenye mtafaruku huo na kupigwa risasi tumboni. Huyu Ibrahim alikuwa anachunga karibu na shule. Sisi tulikuwa ile side nyingine. Tukakaka kidogo, tukakaka, tulipochunga, tukaona ng'ombe yao kwa milima. Jamaa huyo hata hivyo aliaga alipokuwa anasafirishwa kutoka hospitali ya Marigat kuelekea hospitali ya rufaa ya Kabarnet kupokea matibabu zaidi. Kama mahali sisi tulifika, mahali alipiga huyu kwa sababu tulienda mpaka hapo, hiyo bullets zimetamba kwa hapo. Shambulizi hili lilitokea takriban kilomita 20 kutoka eneo la Loruk ambapo waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alikuwa anaongoza mkutano wa kuimarisha operesheni maliza uhalifu kuhakikisha majambazi hawajikusanyi tena. Tukio hili lilitatiza mtihani wa insha uliotarajiwa kufanyika saa 8 mchana licha ya ahadi ya serikali kwamba polisi wangehakikisha kwamba hakuna watahiniwa wangechachawizwa vyovyote vile. Saa 7:30 Kindiki aliondoka katika mkutano huo pasi na kuzungumza na wanahabari. Mimi kama chairman ya peace ya Baringo nilienda pale na nikaambiwa ya kwamba wewe hausiki na hii mkutano. Tulikuwa na tarajia tuongee na yeye tuambie mbili tatu ile tuko nayo kuhusu nchi. Mapema hii leo Seneta wa Pokot Magharibi Julius Murgor, mbunge wa Sigor Peter Lochakapong na mbunge wa Tiati William Kamket walifika katika ofisi za DCI Nakuru kuandikisha ripoti baada ya kutuhumiwa kunena semi za uchochezi. Shida iliyoko katika mipaka ya Wapokot na Turkana na Baringo si shida kidogo. Si shida ambayo inaweza kutatuliwa na idara ya jinai. Shida iliyoko huko ni shida kubwa. Na leo wameomba National Security Council waweze kusafiri, wafanye mkutano kule Kapedo, wafanye mkutano kule Baringo, kule West Pokot, kule Turkana, wazungumze na watu. Ruth Sarmwe, NTV.